Inspection will not allow non-licensed liquor businesses in the county, while urging the enforcement teams to be vigilant. But we were saying this during the county's Jamhuri Day celebrations. Mimi nataka tushikane county commissioner na timu yako yote tumalize pombe halali Embu County. Haramu Embu County. Nataka tumalize hiyo pombe. Na tunaelewa ni kina nani wanatengeneza hiyo pombe. Tunawajua kwa majina, tunajua wamenunua machine huko Nairobi, wanachukua chupa ya pombe ambayo ni halali, wanaweka hiyo pombe haramu. Hatutakubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Tumekuwa tukiongea kuhusu mambo ya what you people, ile kitu pombe mnauza katika county yetu. Na tumeongea, tumesema lazima ukinunua kutoka kwa stockist ama supplier ama distributor, lazima uweke record zako. Mambo ya kuwa tunakuja tunaitisha record, unasema ujui nani alikuuzia hii mbaya. Hatutakubali. And we will get the support together with the county government and the enforcement team, the licensing committee, ya county, to hakikisha those who are floating it, wamenyimwa barua. Kuanzia kuuzia watoto ya shule, ama watoto underage, hatutakubali. There is also another issue, kuna mambo ingine ambayo imekuwa ikitusumbua. Tumefanya investment, lakini tumesahau we have a generation to live. Ati wewe umefungua bar, kazi yako ni kulala ukipiga music 24 hours. We must also address it.